jina naitwa Zaina Asma, mkazi wa Gologolo, kata ya Shume, wilaya ya Lushoto. Tupo hapa kwa kupanda miti ya asili inayosaidia kuhifadhisha mazingira, kuleta mvua na kuweka mazingira yawe safi. Pia tunawashukuru pia kwa kutupigia kazi hii, tumepata wanatulipa vizuri. Tumefanya mazingira safi nyumbani kwetu, pia kama biashara tumeendeleza biashara za nyumbani. Kama mimi niko na mgao, nimeendeleza mgao wangu, unaendelea mpaka sasa hivi. Uko mbele sehemu ilipokuwa, si kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.